17 hadi 23. Yule kijana akurudi, alivyoambiwa toa fedha zako, wagawie maskini, mali zako wagawie maskini. Ilikuwa somo gumu sana. Siku ya leo Roho Mtakatifu anatukumbusha kwamba vile tulivyo navyo ni mali ya Bwana. Utajiri tulio nao, fedha tulizo nazo ni kwa ajili ya Bwana. Mungu atusaidie asubuhi ya leo, kwa kuwa tunampenda Mungu, basi tuwe tayari kutumia muda wetu kwa ajili ya Bwana. Tuwe tayari kutumia fedha zetu kwa ajili ya Bwana. Tuwe tayari kutumia mali zetu tukijitoa kwa ajili ya Bwana. Tuwe tayari kutenga muda kwa ajili ya wale ambao tukiwatendea, basi Mungu anapata utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie jambo la pili ambalo linaweza kutusaidia wakati huu ambao tunafanya tathmini. Tathmini ambayo inatusaidia kujua kwa kiwango gani tunampenda Mungu. Swala la pili ni swala la utii. Hapa kwenye utii kuna vipengele viwili, ni muhimu sana. Mungu, kama tunampenda kwa moyo wote, kwa akili zote, kwa nguvu zote, ili tuweze kujua, kujitathmini kwamba kweli tunampenda, angalia eneo lako la utii. Ni kwa jinsi gani unatii? Kutii kuna sehemu mbili. Kuna kutii kama amri au kama shuruti, na kuna kutii kwa ajili ya upendo. Yaani unatii sio kwa amri. Shida ambayo ipo leo, tunafanya mapenzi ya Mungu kama amri, kwamba nifanyeje sasa, lazima nifanye. Mungu anapenda hii sehemu ya pili, tutii kwa upendo. Kweli ameweka amri na wewe unaamua kuitii, lakini ndani yako iwepo hali ya kupenda kutii. Isiwepo hali kama unatumika kwa lazima, kama shuruti, kwamba wameshasema sasa nitafanyaje, acha tu nitoe bwana. Hapana. Utii ambao utaambatana na baraka ni ule utii ambao hautakuwa na manunguniko. Kisoma kwenye Yohana 14:15, naomba nisome pale. Injili ya Yohana 14:15. Tunaongelea utii. Upo utii ambao unafanya ama unatii pasipo upendo. Huo haumfurahishi Mungu. Lakini upo utii ambao wewe unayetii ndani yake upo upendo. Yaani unapenda. Mungu ameweka hiyo sheria. Mtumishi wa Mungu amekuja, ametoa agizo, ametoa utaratibu, alafu wewe unatii. Lakini ndani ya utii hakuna vinyongo. Ndani ya utii hakuna malalamishi. Ndani ya utii hakuna hali ya kiburi, hakuna hali ya mabishano. Umesikia agizo la mtumishi wa Mungu, Mungu amesema naye, alafu unaamua kutii kwa kupenda. Huo ndio utii ambao Mungu anazungumza. Ukiwa upo kwenye engo hiyo au kona hiyo, basi wewe upo kwenye hali nzuri ya kujitathmini kwa habari ya kumpenda Mungu kwa moyo wote. Kwa hiyo utii ninaozungumza ni utii unaoendana na upendo. Bwana asifiwe sana. Kisoma kwenye Injili ya Yohana mstari wa 14:15, Yesu anazungumza kwa habari ya wale wanaompenda. Wale wanaompenda wanazitii amri zake. Sasa ndani ya andiko hili, kutii kunakozungumzwa hapa ni kutii kunakoendana na kupenda. Mwenyewe unapenda kwa sababu Mungu ameagiza, Mungu amesema, na wewe unaamua kutii kwa upendo. Kwa wakati wako unaweza kusoma vile vile na Yohana 15 mstari wa 14. Yohana 15 mstari wa 14. Nayo Mungu anasisitiza kuhusu utii. Utii ambao tunauzungumza ni ule utii ambao unaendana na utashi wa Mungu. Utii ambao unaendana na utashi wa Mungu. Haufanyi mapenzi yako au matakwa yako, bali unatii ili kutekeleza mapenzi ya Mungu. Mungu anataka mara zote tunapokuwa tunatii uwe na uhakika kwamba hilo jambo ni kwa ajili ya faida ya ufalme wa Mungu, na wala sio kwa ajili ya faida ya mtu binafsi.
Kwa hiyo mara zote tunapokuwa tunatii, angalia moyo wako una kinyongo kiasi gani au una furaha kiasi gani. Asubuhi ya leo tunaangalia mambo machache, angalau manne, yanayoweza kutusaidia kutathmini ni kwa kiwango gani tunampenda Mungu. Tumeongelea jambo la kwanza ni kutoa au kujitoa. Jambo la mbili tunaongelea kutii, lakini kutii nimeweka makundi mawili. Kutii kama shuruti au kama amri, pasipo upendo Mungu afurahishwi. Na mtu huyu ni rahisi kujua, anatoa kwa malalamiko, natoa huko akiwa hana furaha, anatoa kama vile amechukia. Lakini Mungu anapendezwa unapotii, na ndani yako kama unapenda kutii, unajisikia sawa, unajisikia furaha kwamba Mungu ameagiza, basi na wewe unatii. Huko ndio kutii ambako Mungu anazungumza, na kwa lugha nyingine tunasema ni kutii kunakoendana na kutimiza utashi wa Mungu. Wakati mwingine kwenye kile kitabu cha Warumi 13:8, naweza kupata muda ukapitia vile vile. Kwa hiyo hilo ni eneo la pili. Eneo ambalo tunaona ni jinsi gani au ni mambo gani yanaweza kutusaidia ili tuweze kufahamu, je, tunampenda Mungu kwa kiwango gani. Jambo la tatu ambalo nao ni la muhimu katika kutathmini hii amri kuu au amri ya kwanza kwa kanisa leo. Kumbuka ilitolewa kwa wana wa Israeli, lakini leo tunazungumza na watoto wa Mungu ambao Roho Mtakatifu ndio anachunga ama kulea kanisa leo. Na imempendeza sisi tutathmini wenyewe asubuhi ya leo, kwa kiwango gani tunampenda Mungu. Ni kweli tunampenda, lakini ni kwa kiwango gani? Jambo la tatu litatusaidia kutathmini, vipe thamani vitu vya Mungu kuliko vitu vya dunia. Vipe thamani vitu vya Mungu, au kwa lugha nyingine, yape thamani mambo yanayohusu Mungu kuliko yale yanayohusu dunia. Jambo la tatu, vipe thamani vitu vya Mungu, au yape thamani yale mambo ambayo yanamhusu Mungu kuliko yale ambayo yanahusu dunia. Kwenye hili eneo ni muhimu sana kwa kanisa, kwetu wote. Tunataka kuangalia hii amri tunaifanyiaje kazi, kwa sababu ni amri kuu, ni amri ya kwanza. Mungu anataka tumpende kwa moyo wote, kwa akili zote, kwa nguvu zote. Ina maana tayari yeye ameweka standard fulani ambayo sisi tunatakiwa kuifuata. Tunawezaje kufika hapo? Tunaangalia mambo ambayo yanaweza kutusaidia kuweza kuona ni jinsi gani tunampenda Mungu. Kwa sababu ninayo hakika kila mtu anampenda Mungu. Lakini je, ni kwa kiwango gani? Pointi ya tatu nimesema vipi thamani au yapo thamani yale mambo yanayomwelekea Mungu moja kwa moja. Kwa mfano, tunapozungumzia mambo yanayomwelekea Mungu moja kwa moja. Kwa mfano, unapozungumzia swala la neno la Mungu, ni swala la kiungu, neno. Toa thamani kwa ajili ya neno la Mungu. Toa thamani kwa ajili ya ibada. Napozungumzia ibada, ina maana unaongelea jinsi gani kama tuko hapa tunasikiliza neno la Mungu, tunamsifu Mungu, tumeanza kwa kumwabudu, kumuomba. Pointi hii inanitaka mimi na wewe tufanye tathmini. Ni kwa jinsi gani tunatoa thamani kwa ajili ya neno, kwa ajili ya Biblia. Naposema tunatoa thamani, ina maana unaweka muda wako kiasi gani. Kumbuka tunaongelea kumpenda Mungu. Ni kwa jinsi gani unatoa muda wako kwa ajili ya maombi. Ni kwa jinsi gani unatoa muda wako kwa ajili ya ibada. Ni kweli Mungu ametupa siku saba za wiki, masaa 24 katika siku moja. Lakini tunaambiwa hapa kwamba tuvipe kipaumbele, tutoe kipaumbele yale mambo yanayomhusu Mungu, yanayotupa connection au muunganiko moja kwa moja na Mungu. Mambo hayo kwa mfano ni swala kutafakari neno la Mungu,
angalia style yako ya maisha itakusaidia kujiassess wewe mwenyewe. Unatoa muda kiasi gani kwa ajili ya mambo ya Mungu? Kumbuka Mungu anasema tumpende kwa moyo wote. Moyo wote. Akili zote. Roho yote. Ili uweze kufikia hapo, mmoja kati ya eneo ambalo lazima utathmini ni kwa jinsi gani unatoa kipaumbele. Priority. Kipaumbele chako kwenye masuala ya kiungu kipoje? Tathmini tangu ulipompokea Kristo kwa maana ya kuokoka. Angalia ni jinsi gani unatoa kipaumbele kwa ajili ya masuala ya kimungu. Kisema masuala ya kimungu, nimesema ni kwa mfano neno la Mungu. Kupata muda wa kusoma neno, kutafakari neno, unatoa muda kiasi gani? Inapofika swala la ibada, je, kwa wiki nzima wewe unafanyaje ibada? Maombi, unawezaje kutumia muda wako kufanya maombi? Haya ni mambo ambayo yanamwelekea Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo utagundua iko changamoto kubwa sana. Kuna wakati wanafikiria peke yangu bila kumuuliza mtu yeyote. Miezi 8 au 9 tulikuwa tunaanza maombi saa 1 asubuhi mahali hapa. Baadaye huduma ya Kiingereza ikaanza. Maombi yanachelewa kwanza, yanaanza saa 2:30. Lakini katika hali tu ya kawaida unaweza ukajitathmini. Wakati ule ulikuwa uwezi kuwahi maombi kwa sababu yanaanza mapema sana saa 1. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua naongea na mtu mahali hapa. Maombi yalianza saa 1, ukasema ni asubuhi sana, ukuweza kuwahi maombi. Leo maombi yanaanza 2:30, vile vile uwezi kuwahi maombi. Sijui kama umenielewa. Na mimi kuna wakati huwa naamka asubuhi na kimbizana na shughuli za mjini wakati fulani. Kifika saa 11 watu wanaoishi Mbagala wanaelewa, Temeke kwenye magari watu wamejaa, na kama unataka siti uweze kupata, wewe ni shahidi. Watu wanawahi kwenye kazi. Wanawahi ofisini. Bwana asifiwe. Haina maana kwamba kufanya kazi ni vibaya, hapana. Naongelea kipaumbele. Kama unaweza kuamka saa 10 ili uweze kuwahi kwa boss. Kama unaamka saa 10 ili uweze kuwahi buchani, wahi stereo. Tatizo ni nini inapokuja kuwahi maombi? Kwa nini uwezi kuwahi maombi? Jitathmini. Maombi yakiwa saa 1 ni asubuhi sana. Mwingine anasema mimi na mtoto. Na mtu mmoja ninaongeaga nao pale kwenye kituo cha malezi, namwambia sikiliza. Yaani ungekuwa unafanya kazi na mtoto huyo huyo, ungewahi ofisini. Unapewa likizo yako ya maternity, umejifungua. Baada ya hapo bosi hawezi kuongea na masuala ya mtoto, anaangalia maslahi yake. Wangapi hapa wameenda kazini na watoto wanawaachia ma house girl? Lakini inapofika swala la ibada unachelewa kwa sababu una mtoto. Je, unampa Mungu kipaumbele? Ndio swali la asubuhi ya leo. Unajitathmini kiwango chako mbele ya Mungu? Uhitaji mtu akunyoshe kidole. Tafakari. Mara ya mwisho kuwahi maombi ilikuwa lini? Mara ya mwisho. Lakini Mungu ni mwaminifu sana, hujalazwa hospitali, hujaongezewa damu. Bado Mungu anaweka ile neema ambayo anaachilia juu yako. Bado yeye anakupenda kwa sababu alikuwa wa kwanza kukupenda. Alikuwa wa kwanza kufa msalabani, alikuwa wa kwanza kuteswa, alikuwa wa kwanza kupigwa na kudhalauliwa kwa sababu ya kwewe. Na ndio maana moja kati ya sababu za kumpenda Mungu, yeye alishaanza kutupenda na sisi lazima tumpende. Moja kati ya vigezo, kipaumbele chako kumpenda Mungu ni kipi? Inapofika swala la kuvipa vipaumbele mambo ya Mungu, moja ni ibada. Unawahi kwenye ibada? Mtu mmoja nikawa naongea naye kwenye kule tunakoishi. Yaani yeye akija hapa mtumishi anasimama ndio anasema nimewahi ibada. Nikamwambia wewe bado sana, hujaelewa. Sikiliza, anaongea na mtu mahali hapa. Tunasema kuwa ibada sio umewahi kwamba mtumishi abea ndio anasimama unasema leo nimewahi. Wewe umechelewa. Ibada inaanza ile ibada ya maombi 2:30 sharp.
Wewe unatakiwa kuwepo hapa kwa ajili ya maombi. Baada ya maombi lazima umsifu na kuabudu. Wengine wakati wa kusifu anachezea simu. Wakati wa kuimba anacheza. Hayuko serious. Unasemaje unampenda Mungu? Haiwezekani. Yaani unajidanganya. Kuna wakati unaweza kupita kule kienyeji huko. Kuna kona fulani sizitaji kule nyuma. Watu wanachezea simu tu. Watu wako serious. Huyo anakuja saa 5, anataka saa 7 kabla matangazo aondoke. Kitu cha ajabu sana. Hii kanisa bwana watu wanachelewa, chelewa sana. Unachelewa vipi? Tangu Jumapili, wewe unakuja Jumapili. Ukitoka Jumapili, unakuja Jumapili. Una ibada Jumatatu, una ibada Jumanne, una ibada Alhamisi, unamkesha. Jumapili unakuja wakati wa neno, baada ya sadaka unaondoka. Unasemaje unampenda Mungu? Kiwango chako kiko chini. Sawa utakwenda mbinguni, lakini inawezekana utakwenda kwenye hali ya kuchechemea sana, kwa sababu wokovu ni kwa neema, sio kwa matendo yetu. Lakini leo Mungu ametupa mstari huu wa Mathayo sura 22:37, Kumbukumbu 6:5, anataka tujitathmini viwango vyetu vya kumpenda Mungu. Moja kati ya eneo ni jinsi gani unatoa kipaumbele kwa masuala ya Mungu. Je, wewe umekuwa mtu ambaye unawahi kwenye maombi? Unawahi kwenye ibada? Je, kwenye kituo cha malezi unakwenda? Haiwezekani kwenye biashara unakwenda. Haiwezekani vikao vya ndugu zako unakwenda. Haiwezekani kwenye kicheni pata sendofu unakwenda. Alafu kituo cha malezi hauendi. Wewe una shida. Haiwezekani. Naongelea kutoa kipaumbele kwa masuala ya Mungu ndani ya kituo cha malezi. Tunamtafakari Bwana, namsifu Bwana, natiana moyo, tunafarijiana. Ndio kanisa la kwanza limetuelekeza, na tumejengwa kwenye misingi na mafundisho ya mitume. Lazima tutembee kama kanisa la kwanza. Wewe utaki kituo cha malezi? Kwa nini utaki wakati umeokoka? Shida ni nini? Kuna wakati binafsi wanapata shida sana. Mwanaume ameambiwa ni kichwa. Sasa mwanamke ameambiwa ni msaidizi. Lugha ya picha ni kama kiwiliwili. Unakuja kwenye mkesha, kuna viwiliwili vimejaa vichwa vimelala nyumbani. Inanipa shida sana. Ukija kwenye mkesha, wewe unakutana viwiliwili. Sasa kiwiliwili bila kichwa, pata picha wewe mwenyewe. Imagine. Yaani mkesha wa mama ni zaidi ya robo tatu, wa baba wako bize. Alafu kiangalia sio bize, ni kutokujali tu, sio bize. Kwa sababu hata mimi ni baba vile vile, najua. Alafu kuna wababa wachache wanafanya mbaya zaidi, hata wake zao wanawazuia. Ni kitu cha ajabu sana. Yaani yeye haji kukesha na mkewe hataki aende kukesha. Hiki ni kitu cha ajabu sana. Naongelea viwango vya kumpenda Mungu. Kimpenda Mungu utatenga muda kwa ajili ya Mungu. Haiwezekani ibada ya Jumanne ulikuwa kazini, sawa. Maombi ya Jumatatu upo kazini, sawa. Alhamisi uko kazini, sawa. Mkesha na saa 3. Weekend Jumamosi uko nyumbani. Kwa nini usije mkesha uje uombe? Shida ni nini? Moyo wako bado haujafikia kile kiwango cha kusema nampenda Mungu kwa moyo wote, moyo wote. Ina maana yako mambo mengine unayapenda zaidi. Labda ni familia, labda ni television, labda ni mazungumzo. Haya mambo yanakupunguzia wewe kumpenda Mungu kwa moyo wote. Leo Yesu Kristo ana set standard, anaweka standard. Kweli nikikuuliza unampenda Mungu, utasema nampenda Mungu. Mimi sina shida, lakini unampenda kwa kiwango gani? Unapofikia hatua unakosa kiu ya maombi, unakosa kiu ya kukutana na wenzako, ujue tayari shida imeshaanza tayari. Muda ukitosha tutaongelea kidogo vipengele vichache vinavyoweza kutusaidia kujua hali yetu ya maombi ikiwa hivyo kutompenda Mungu, nini kinatokea. Kwa hiyo nimekuja pointi ya tatu ambayo vipe vipaumbele masuala ya Mungu. Weka kipaumbele kwenye maombi. Inawezekana muombe tu Mungu akusaidie. Kama uwezi sana kuomba peke yako, angalia kama mnaweza kujiorganize watu wawili watatu kwa wiki, mara mbili mara tatu mnaomba. Hakuna usalama wa Mkristo pasipo maombi. Maombi ni sawa na samaki na maji. Samaki nje ya maji anakufa. Na wewe bila maombi kiroho unakufa, kimwili tunakuona unatembea, ndio maana ukiguswa unasusa, kiguswa unatoa tusi, asila asila, masengenyo, kwa sababu ile hali ya uungu imekufa. Umekosa maombi, umekosa neno. Mungu anatukumbusha asubuhi ya leo.
ili tukae sawa kwenye hali hii ya safari yetu ya kumsubiri Bwana kwenye unyakuo au kulala katika Bwana, ni lazima tutoe kipaumbele kwa yale masuala ya kimungu kuliko yale masuala ya dunia. Ndio maana nimekupa mfano, asubuhi unawahi kwenda kwa bosi, unakaa mpaka jioni kwenye ibada maombi saa 2:30, wewe huwezi kuwahi. Na wengine kuja matitu ni kama kutembea kwa mguu, bado hawezi kuwahi. Hapandi daladala lakini hawezi kuwahi. Kwa bosi wake anatumia daladala 2 na anawahi. Ina maana umetoa kipaumbele zaidi kwenye mambo ya dunia ambayo sijasema ni dhambi, lakini Mungu anataka awe wa kwanza. Mungu hana shida wewe kufanya kazi kwa mwindi. Mungu hana shida kufanya kazi kwenye kampuni ya fedha. Mungu hana shida wewe kuwa mwalimu na daktari, hana shida. Kwa sababu huu mwili lazima ule, lazima uvae, hana shida. Lakini anataka kitu kinaitwa kipaumbele. Vipaumbele vyako ni nini? Je, unapata muda hata kuomba? Januari hadi Desemba unapata muda wa kufunga, mtoto wa Mungu? Kila kambi wewe haupo. Fungo wa nusu wewe haupo. Maombi ya mkesha haupo. Jitathmini, lazima hali yako ya kiroho itakuwa mbaya, lazima, kwa sababu kanuni ya Mungu iko wazi, pasipo maombi, pasipo yeye hatuwezi. Yeye tunampataje nje ya neno, nje ya maombi? Huwezi kumpata Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nimesema kuna wakati najiuliza peke yangu kwamba hata huu wakati wa maombi saa 2:30 bado watu wanachelewa. Kaa jitathmini, kama ni baba mwangalie mkeo, kama mke mwangalie baba, mkae mwangalie, hivi kwa nini nachelewa? Kule nyumbani ninaposema kwenye kitu cha malezi, niwaambia wewe mama unachelewa, hivyo vyombo cha usiku hivi fanya usiku, kesho kama vipi ni kunywa tu chai na kuondoka, kwa sababu ukisema wewe asubuhi naosha vyombo, asubuhi na deki, hata ukiondoka hujadeki siku moja, kwani ni issue sana? Si unakuja kudeki jioni, si uwai maombi, kwani shida ni nini? Kwa sababu unatoa uzito kwenye vitu ambavyo vinawaka, vitu ambavyo ni vyepesi. Yaani mtu anakuambia siwezi kuondoka, sijadeki nyumba yangu, siwezi kuondoka, sijapamba nyumba, siwezi kuondoka. Sikiliza bwana, hivyo vitu ni vya mpito tu. Weka kipaumbele kwa vitu vya Mungu, wai maombi. Na ukiangalia huyo mtu haonekani kwenye maombi ya Jumatatu, haonekani maombi ya Jumanne, haonekani Alhamisi, na Jumapili tena maombi haonekani. Kwenye kituo cha malezi haonekani. Kwenye kanda ndio usiseme, mainspekta wanalalamika. Watu hawaendi. Ina maana hawatoi vipaumbele kwa mambo ya Mungu. Roho anatukumbusha asubuhi ya leo. Toa kipaumbele, toa priority kwa mambo ya Mungu. Alafu unajikaa mwenyewe unasema, namshukuru Mungu kwa neema yako, angalau kwa kiwango fulani na kupendeza. Kwa sababu natii pasipo shuruti, natii kwa upendo. Na vipa vipaumbele masuala ya Mungu. Kiambiwa kuna ratiba mkesha, unakuja. Kama kuna maombi, unakuja. Kwa sababu muda unao. Wengi wanakuwa hawaji mkesha, sio hawana muda. Wanalala tu nyumbani, sio hawana muda. Wamepumzika tu. Wengi sana. Na mimi nafahamu kwa sababu nilitoka huko. Ni neema ya Mungu imenisaidia. Ukiangalia wengi hawaji kwenye mkesha, si kwamba wana shida, lakini wameamua kutengeneza aina ya maisha ambayo wao wenyewe wanaona inafaa. Anakuja Jumapili. Roho anatukumbusha kwamba maisha hayo hayana uzima, hayana nguvu. Ni rahisi sana kufa kiroho, kwa sababu maombi kwa Mkristo ndio uhai wetu, ndio nguvu yetu, ndio ushindi wetu. Pasipo maombi hatuwezi. Ndio maana Yesu aliwaambia ombeni ili msije mkaingia majaribuni. Basi angalau ulisali moja, omba. Wewe ukiomba dakika 5 yale maombi ya kahawa unasinzia. Wewe unajua mwenyewe.